Kijiji cha Ndumberi katika kaunti ya Kiambu wameachwa na mshangao baada ya binamu wawili waliokuwa wakiishi mahala pamoja kupatikana wamefariki katika nyumba zao. Wanakijiji wanasema kuwa mmoja wa mabinamu hao alitoweka siku tatu zilizopita, huku wa pili akianza harakati za kumtafuta na baadaye wote wakapatikana wakining'inia katika nyumba zao. Ile mambo ilitupata leo asubuhi. Tulipata kwa butoa sababu tulikuta vijana wawili walikuwa wamejinyoga na kamba, na ni wa familia moja, wanatoka kwa familia moja.